Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Marekani imefanikiwa kumaliza vita na Iran baada ya kile alichodai kuwa maendeleo makubwa katika mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Marekani na Irani, ingawa upande wa Iran umeendelea kusisitiza kuwa bado haujafanya maamuzi ya mwisho kuhusu makubaliano yanayojadiliwa. Kauli hizo zinazokinzana zimeongeza sintofahamu kuhusu hali halisi ya mazungumzo hayo na kuacha maswali mengi kuhusu mustakabali wa mvutano huo muda mrefu kati ya mataifa hayo mawili ambayo kwa miaka mingi yamekuwa mahasimu wakubwa wa kisiasa, kijeshi na kiuchumi katika Mashariki ya Kati. Akizungumza katika mkutano wa mtandaoni wa kisiasa ulioandaliwa kumuunga mkono mgombea wa ugavana wa jimbo la Georgia nchini Marekani, Trump aliwaambia wafuasi wake kuwa juhudi za Marekani zimezaa matokeo na kwamba kile kilichokuwa kikihofiwa kugeuka kuwa vita vikubwa sasa kimeepukwa. Katika hotuba hiyo, Trump alijaribu kuonyesha kuwa utawala wake umefikia mafanikio makubwa ya kidiplomasia kwa kuishinikiza Iran kukubali masharti ambayo Washington imekuwa ikisisitiza kwa muda mrefu. "Sijui kama mmenisikia, lakini leo tumemaliza vita na Iran," alisema Trump mbele ya maelfu ya wafuasi waliokuwa wakifuatilia mkutano huo kwa njia ya mtandao, akieleza kuwa hatua hiyo ni ushindi mkubwa kwa Marekani na usalama wa dunia. Trump alisisitiza kuwa moja mafanikio makubwa ya makubaliano hayo ni madai yake kwamba Iran imekubali kutokuwa na silaha za nyuklia. Kwa muda mrefu, Marekani imekuwa ikisisitiza kuwa haitaruhusu Iran kuwa taifa lenye uwezo wa kutengeneza bomu la nyuklia, jambo ambalo limekuwa msingi wa vikwazo vya kiuchumi, shinikizo za kidiplomasia na vitisho vya kijeshi dhidi ya Iran. Kwa mujibu wa Trump, makubaliano hayo yamefikiwa baada ya mazungumzo kufikishwa katika ngazi za juu kabisa za uongozi wa Iran na baada ya wadau mbalimbali wa kikanda kushirikishwa. Alidokeza kuwa pia makubaliano hayo yameidhinishwa na washirika kadhaa wa Marekani katika Mashariki ya Kati, huku akijaribu kuonyesha kuwa kuna mwafaka mpana wa kimataifa juu ya hatua hiyo. Kauli hiyo imekuja baada ya miezi ya mvutano mkubwa uliotawaliwa na vitisho vya wazi vya kijeshi kutoka pande zote mbili. Katika siku za hivi karibuni, Trump alikuwa ametishia kuchukua hatua kali dhidi ya Iran, ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya miundombinu ya mafuta na maeneo ya kimkakati ya taifa hilo ikiwa mazungumzo yangeshindwa. Kauli zake zilikuwa zimeongeza hofu ya kutokea kwa mgogoro mkubwa zaidi wa kijeshi ambao ungeweza kulihusisha eneo lote la Ghuba ya Uajemi. Mvutano huo uliongezeka zaidi baada ya Marekani kudai kuwa Iran ilikuwa ikikaribia uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia kutokana na kiwango kikubwa cha urutubishaji uranium kilichokuwa kinafanywa na Tehran. Ripoti mbalimbali za kimataifa zimeonyesha kuwa Iran imekuwa ikiongeza kiwango cha uranium iliyoimarishwa hadi kufikia viwango ambavyo baadhi ya wachambuzi wa usalama wanaamini vinaweza kutumika kwa malengo ya kijeshi iwapo kutakuwa na uamuzi wa kisiasa wa kufanya hivyo. Hata hivyo, Iran imeendelea kukanusha madai hayo. Serikali ya Iran imekuwa ikisisitiza kwa miaka mingi kuwa mpango wake wa nyuklia una malengo ya kiraia pekee, ikiwa ni pamoja na uzalishaji wa nishati tiba na maendeleo ya kisayansi. Viongozi wa Iran wamekuwa wakisema kuwa sera yao ya kidini na kisiasa hairuhusu kutengeneza silaha za nyuklia kabisa. Licha ya kauli ya ushindi kutoka kwa Trump, Iran imeonekana kuwa na tahadhari kubwa katika kuthibitisha hatua hiyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran amesema wazi kuwa bado hakuna hitimisho rasmi lililofikiwa kuhusu makubaliano hayo. Kwa mujibu wake, viongozi wa Iran bado wanapitia masharti yaliyopo mezani na hakuna uamuzi wa mwisho ambao umetolewa hadi sasa. Kauli hiyo inaonyesha kuwa Tehran haitaki kuonekana kama imekubali masharti ya Marekani bila uchambuzi wa kina, hasa kutokana na historia ndefu ya kutoaminiana kati ya mataifa hayo mawili. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.